ananyoa nywele 50 bob. Alafu bibi ya maskini ananiambia anataka kwenda kusuka nywele 5000. Na naishi kwa nyumba ya mabati. Nyinyi pia mnatupea burden. Sasa tunaanza kutongoza wasichana wenye wako na pesa. Sasa maisha ni ngumu mpaka ukitongoza msichana ni kama Al-Shabaab na wanajeshi. Mwenye ametangulia kuona mwenzake anapiga risasi. Asanteni sana. Kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. I am the Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Kwa hivyo ile maoni, ukiwa Uganda unataka kusikia maoni ya bunge, lazima tu nitafute. Ukiwa Kongo unatafuta nini ya bunge, lazima tu utafute. Kwa hivyo ile maneno nasema hapa, hiyo ndio ya ukweli. Mtu mwingine akiongea anapiganga TikTok. Kwa hivyo naanza hivi. Point number one. Point number one. Sai Kenya tunaongozwa na president ambaye ni ndugu ya Yesu. Mtu mwenye anasalimia na Mungu direct kwa mkono. Tuko na deputy president, pastor mkubwa ambaye ni ndugu ya Kanyari. Na hii serikali ndimebeba Moses Wasika Wetangula. Huyu ni ndugu ya Yesu watoka Ren. Na hii serikali ndimebeba bibi ya deputy president ambaye ni pastor. Bibi ya president wetu ni pastor. Na hao ndio watu ambaye waliomba mpaka bei ya dola ikashuka. Hao watu waliomba mpaka mahindi ilikuwa 200. Mvua ikanyesha mpaka mahindi sasa ni 100. Hii mahindi ya nguruwe yenye inauzwa hapa 100. Unga inaitwa dunia. Ingine inaenda tupike. Sijui tunapika nini. Ingine inaitwa babalao, ingine inaitwa mamalao. Yaani mtu akitengeneza unga anaandika jina yake. Tunawaomba muombe hii mvua iwache kubeba watoto wetu. Sisi sahi Wajaluo mumesimamisha uchumi yetu ya Kisumu. Hii boti yenye iko Nairobi ingekuwa inatoa samaki kwa lake. Imekuja kubeba watu hapa. Na governor naye ana dance kwa TikTok. Mimi nilikuwa nafikiri TikTok nimewachiwa mimi na Chelene Ruto peke yake. Kumbe mpaka governor kwa TikTok. Deputy President kwa TikTok. PK Selassie kwa TikTok. Sijui TikTok inafanya kazi gani hapa Kenya. Mimi nafikiri TikTok ndio wenye wana kazi Jakaranda, wenye wanaongelesha microphone kama sisi. Kumbe TikTok mpaka ya Deputy President anafanya kwa TikTok. Ukira kwa mtoto wa president ako kwa TikTok. Na hii Kenya, nyinyi pia muache kutupea kazi ngumu. Muache kuzaza hapa kama umbwa. Kama president wa Kenya kuna watoto watatu. Raila kuna watatu. Uhuru Kenyatta kuna watatu. Na bibi ya president ananyoa nywele kwa kinyozi ya 50 bob. Bibi ya nani Uhuru Kenyatta ananyoa nywele 50 bob. Alafu bibi ya maskini ananiambia anataka kwenda kusuka nywele 5000. Na naishi kwa nyumba ya mabati. Nyinyi pia mnatupea burden. Sasa tunaanza kutongoza wasichana wenye wako na pesa. Sasa maisha ni ngumu mpaka ukitongoza msichana ni kama Al-Shabaab na wanajeshi. Mwenye ametangulia kuona mwenzake anapiga risasi. Msichana kutangulia kwa ujanja anakunyang'anya pesa zako kidogo anaenda. Mwanaume pia kutangulia kwa ujanja utakuliwa na uwacho. Sasa maisha ni ngumu. Maisha ni ngumu kama kukatia demu mwenye anakunywa Gilbis. Kwa hii maisha ya Ruto. Maisha ni ngumu kama ukatia demu wa Gor. Umejua hapa Kenya, mademu watano ndio ngumu kukatia. Demu wa kwanza ni mwenye anakunywa Gilbis. Demu wa pili ni mwenye kwa TikTok. Demu wa tatu ni mwenye anaenda kwa Gor. Na demu wa nne ni mwenye anaenda kwa Prisinda. Hao ndio mademu ngumu kutongoza hii Kenya. Kwa hivyo sasa hii maisha ni ngumu. Na sasa hii maisha ni ngumu. Alamu natuambia pia ati Chebukati ni mgonjwa. Chebukati ni mgonjwa aje? Kwani yeye haoni wenye waliibia baba kura wa kwanza?
Mwenye alibia babu, baba kura ya kwanza, alikuwa ni Yesu, nani, Kivitu. Kivitu sahi anasalimiana na Yesu asubuhi, akiamuka anasalimia Mungu na mkono. Aya huyu Isaac Hassan, sahi yeye pia alinyang'anya Raila kura. Ako Pluto akaribu kuingia mbinguni. Nyinyi amuone hizi. Chebukati naye sahi, ako kwa oxygen na amebaki tu na nywele tatu hapa nyuma peke yake. Ambaye mtu akimtai manyoe nyoe hizo nywele, Chebukati luweri. Bado amuoni. Bado mtu akisimama Mount Kenya na meno inafika hapa, ati muriega. Muriega rege, anatusi Raila. Unatusi Mungu. Biblia inatuambia Yesu atakuja kama mwizi. Yesu alishakuja kama Raila. Amuoni. Deputy President Gashagwa, ni kijana mdogo. Saizi mamisha Gashagwa hapa na simamisha Raila hapa. Nani mwanzam? Nani mwanzam? Nani Yesu? Alamu nasema ni mmechagua Deputy President ambaye ni Yesu. Raila ndiya Yesu. Ule mzee mwenye alichapa Raila siyo alikuwa Mombasa. Na kiboko Raila kiongea. Saizi akijikuna matako hivi nyama, nyama ninaanguka. Nini bado mnaongojea hapo Yesu? Alamu nimeona mchezo ingini hapa. Ati manini mapilot wetu wa Kenya wamefungiwa huko Kongo. Wamefungiwa huko Kongo, ati wameshikwa. Alafu koti imetoa oda waachiliwe. Bado wamekwamiliwa huko wako jela. Na hapa Kenya tumewapea freedom. Hapa Kenya ni kama dumping site. Wakongo wanaingia mpaka na gari za kubeba mahindi. Wakisha kuja hapa Jakaranda, wananyanganya Wakuyu kazi. Kazi ya kuhoku wamenyanganya Wakuyu wote. Mpaka hii, kazi ya kahawa. Wakongo, na Wakongo ni wafanyabiashara waerevu kabisa. Umejua yeye anauza chakula, kahawa na mandazi. Yenye asipouza anapelekea watoto anaambia watoto, sijauza kaeni chini mkule mshibe. Na mulali. Mukikuyu sahi anauza dawa ya mende, dawa ya panya. Sumu ya panya. Wakikuyu wamejaribu mpaka wamechoka. Sahi, wamerekodi auja. Auja yenye nasema, kuuliza ni bure, kujibiwa ni bure, kuenda na dawa ndio pesa. Wakongo wamepea, Wakikuyu kazi ngumu. Imebidi sasa Wakikuyu waende Kongo, kutafuta gold zenye Wakongo waliwacha huko. Kwa hivyo sisi tunasema hivi. Hapa Kenya ni kama dumping site. Hawa Nigeria wenye wanajiita oga oga. Hao ndio wamerenda hapa nyumba hapa Nasra, Sofian, hao ndio wanafanya pornography kwa nyumba zao hapa. Na wanapost kwa video. Na wanapata pesa. Wakongo wamebebwa kutoka huko, wameletwa hapa Kenya wanauza kahawa Jakaranda. Wengine wametolewa Kizen, wamekuja hapa Kenya. Asubuhi watu wamefungua nao kampuni. Wanabebwa na V8, wanatupotupo taona mkate kubwa kubwa na maziwa. Atisaidia, saidia. Mimi sijawahi pita kikombe ya kiwete nipate noti ndani. Noti ukimpea hata kama ni kipofu. Noti anajuanga aje anachukua na weka. Silingi wezi jaa hiyo nini? Ukipita kwa hiyo kombe hata upite miaka 10, utapata silingi 2 yenye haifanyi kazi Kenya. Ukiweka mbao anachukua na weka. Ukiweka 20 baba anachukua na weka. Jioni tena wanachukuliwa na weka kwa V8 wanarudishwa kwao. Ukiwaongelesha wanaongea Kiswahili ya Wachaga. Kwa hivyo sisi tunasema hivi. Hapa Kenya kuna wenye wafanyi kazi kama governors. Sasa hapa Nairobi Sakaja anacheza tu ngoma anapost kwa TikTok. Na boti imeingia Nairobi. Boti sasa hivi inatembea, ukienda Thika Road kuna boti. Ukienda Mombasa Road kuna boti. Na gavana wetu na Dipol Zaki, yeye kazi yake ni kukatia madeni. Juzi nimekasirika sana. Ogola wetu wamekufa. Ogola alikuwa ya Wakenya wakati alikuwa kwa nini? Alikuwa kwa government. Ogola kisha kufa ni ya Wajaluo. Hiyo ilikuwa ni matanga yetu. Lakini mimi nashangaa. Matanga yetu watu wameenda wamejaa, Wakikuyu wameenda na kwa matanga mpaka na mkimo kwa ba. Wamekataa kutupikia kwa matanga. Alao wenye wanapewa nafasi waongee. Baba ya Ogola ako uhai, hakuongea kwa hiyo microphone. Alafu kiduna nibo, Chelin Ruto anapewa nafasi, anaongea, akishamaliza kuongea, anaenda na haki jana Ogola. Kwani Chelin Ruto aliera kutafuta bwana ama aliera kusika? Anamaliza kuongea, anaenda na salimia kijana Ogola. Na baba ya Ogola hajaongea.
Wajakoya amezuiliwa kwa fence. Kwa hivyo hii kifo ya Ogola ilikuwa mzuri kwa watu wengine. Watu wengine wameenda kutafuna nao mabwana. Saa hii kijana Ogola ule ni padhola, ule si Mkenya. Ule ni padhola, ule ni mara kwetu huko Mkalenjin. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, matanga ya Ogola saa hii ina sink, inaenda chini. Ogola amekasirika, watu hawakukula kwa matanga ya Ogola. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, Ogola alishazikwa na government, saa hii mambo ya serikali ilishaisha huko. Sisi kama Wajaluo tunaenda kufufua Ogola, tumtoe kwa hiyo kaburi, tumrudishe kwa mochari. Sisi kama Wajaluo tumrudishe kwa mochari ya Lego Usonga, alafu tuchukue udongo swaga dogo dogo, tupige ngoma hapo wiki mbili, tulete watu wa catering watupikie. Sisi tumezoea kula kwa matanga. Hii matanga ya Ogola Wakikuyu wamebeba ukimu kwa bag. Sisi tumezoea hivyo. Chelin Ruta amebeba biscuit kwa bag, anaongea kidogo, anachuna biscuit. Tunaenda kutoa Ogola, tupige ngoma dugudugu hapo wiki mbili, na tukule kwa nini? Kwa watu wa catering, ndio tumzike Ogola. Na mtu wa kwanza kuongea atakuwa ni baba Ogola. Kijana Ogola hataongea hiyo siku. Hiyo matanga baba yako ulishasika. Ume ndio kuja kutoa si baba yako. Wewe urudi huko Kongo kwenu. Sisi tuna Mjaluo kama huyo. Mjaluo mgari anaingia kwa kiburi ya baba yake, anabeba sanduku. Wewe uko na laana wewe. Hao ndio watu wanafaa sahi wakae kama Chebukati. Mila ya Wajaluo. Umejua hii Kenya wenye wako na mila ni Wajaluo na Waloya. Sahi kitu inaumiza Chebukati ni mila. Mila imefanya mpaka hana nywele. Nywele imebaki mbili. Sasa hata ni usiku, lakini ukiona tu nywele inakuja pale kama mabati mpya, unajua tu ni Chebukati. Ndio kama kijana wa Ogola. Kijana wa Ogola, wewe umelaaniwa. Unaweza ongea mbele ya mzee Oburu Odinga, unasema ni baba yako si nini nini nini. Ala mtu mjinga pia anaongea hapa Kenya. Anasema ati vijana wanaongea Jakaranda kwa TikTok. Ati wanafaa kupigwa risasi wote, ati wakufe. Ogola huyo mwenye amekufa alikuwa anaongea Jakaranda. Ogola anaongea Jakaranda. Magoha alikufa alikuwa anaongea Jakaranda. Hii Kenya inataka watu wajinga na watu wabaya. Mtu mwenye anaongea mbaya hapa kama mimi, kama Nuro Kanga, tunaishi tu. President amesema jogitiwa ngio kwa. Unaishi tu vizuri. Lakini ukiongea tu vizuri, kama Yesu ndiye aliongea vizuri, Waloya walipotea nao wakapeleka umusalabu. Waloya, Yesu aliongea vizuri. Waloya wakambeba wakaenda kumsulubisha umusalaba huko Western. Ndio kwa maana huko inaitwa umusalaba. Alafu wanatuletea Yesu bandia, ati Yesu wa Tongaren. Waloya ni watu wajinga kabisa. Hao ndio watu walipotea na Yesu wetu. Alafu mtu mwingine aniambia niongee vizuri. Mnataka nikuwe Yesu mniue? Mimi wacha niongee mbaya niishi milele. Haleluya na barikiwa.